Mimi nawashukuru kama mnavyojua, mimi ni baba wa watoto wote. Kwa hiyo katika dunia kuna kupishana, lakini hivi vichwa viwili ni vichwa ambavyo kwa akili ya kawaida, sio akili ya kawaida, wana akili kwelikweli, na mazungumzo yamekuwa mazuri. Naona na sasa hivi nimeomba mimi niwe executive producer, sio ile single kia. Lakini mimi niwashukuru kiukweli, niwashukuru kwa kazi kubwa ambayo tumekubaliana. Tumekubaliana na mimi naomba tuliendeleze gurudumu la burudani zaidi na zaidi na zaidi tena. Asanteni sana kwa kunipa heshima ya kukaa na kuongea kama baba yenu, na mmeniheshimu na ninawashukuru sana sana sana. Maisha yaendelee. Yameisha mzee wangu. Asante. Haya, nashukuru. Asante. Levo, sasa wewe tunaenda baharini lini? Mimi bwana tunafika. Mimi nafika tufanye nini? Jumatatu. Sasa bwana nataka nakupiga sasa. Hapana. Haikoki.